Waza, habari zenu mras. Poa sana. Ati mnasema hakuna pahali anaenda. Niko na 200 hapa. Mnandaishaje? Kuna pahali anaenda? 200 eh, 200k. Yeah. Lazima aende. Sasa mmechange. Lazima aende kama mlima zenu litingizika. Lazima aende. Hata tumjui. Lazima aende. 200 yako ni so yangu ni so. Unajua hii ni Mkikuyu unaweza nichanganya wewe. Wacha mimi ndio nachukua hiyo pesa. Lazima aende. 200,000 bwana si kidogo bwana. 200,000 sio pesa kidogo. Wacha aende. Wacha aende.